chama cha Upia kinafanya mkutano wa baraza kuu la chama hicho kumuidhinisha mgombea urais na ushirika wake na vyama vingine vya kisiasa. Mkutano huo unafanyika katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Asante. Asante, asante. Asante. Asante, sasa wacha vuvuzela. Naanza kusema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amjambo. Amjambo tena. Mheshimiwa Okuria Tani. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka. Wafula wa Munyinyi. Jaritu Muridhi. Ni viongozi wote wa chama wa Upia. Yeah. Na wana Upia wote. Yeah. Hamjambo tena. Yeah. Hamjambo tena. Yeah. Tumealikwa kwa siku kuu ya chama cha Upia. Nikasema Upia ni mpya. Yeah. Na nitakuja. Okuru alinipiga simu jana jioni. Akaniambia mimi nyinyi mko na kongamano siku ya leo. Na tayari nilikuwa na shughuli zingine. Nikasema nitafika hata kama kwa dakika chache. Simefika. Nataka kutoa shukrani yangu ya dhati kwa wanachama wa Upia kwa kupitisha kwa kauli moja kuniunga mkono kama mgombea kiti ya urais katika uchaguzi la kuja. Nasema shukrani sana. Umenipata mimi kijiti. Na kuhakikisha nyinyi nitabeba bila wasiwasi. Nitakimbia naye mpaka nifike kule ni pale. Na hakika tutapata ushindi. Sasa hapa mimi niko miongoni ya marafiki wengi zaidi. Wengine wenu mnajua huyo Ukuru ya Tani alikuwa gavana yangu. Kwanza waziri, kwanza balozi, baadaye gavana. Kule Marsabit. Balen tulikuwa naye kama wabunge. Katika bunge pamoja. Hao wote hata bwana speaker huyu tumekuwa naye kwa bunge.